إنما الأعمال بالنيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. معاشر المسلمين، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. دوغو كاتكا إيمان، بعدكم شكر الله مولا أمباي كتوافكيش بيا أو تينا كوديريكيوانا tarehe ya leo si kwa ujanja wetu wala kwa nguvu zetu, bali kwa makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Ni vema katika hali ya kutambua ukubwa wa neema hii tukawa ni wenye kudumu katika hali ya shukurani, kumshukuru Allah katika hali ya kauli kusema alhamdulillahi rabbil alamin, lakini pia kumshukuru Allah katika vitendo, na vitendo hivi vikawa ni katika yale ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Tukifanya hivyo tutakuwa tumesifika na sifa bora ya kufaidika na neema. Pia tufanye wingi katika yale kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni jambo Allah pia kaamrisha na ni jambo ambalo malipo yake pia ni mengi zaidi. Tunaendelea na darasa letu na mada yetu, tukiwa ni wenye kujifunza kwa pamoja hukumu ya mwenye kufanya madhambi makubwa. Tumeangalia makusudio ya dhambi kubwa na ndogo, lakini pia tukaangalia dalili zinazo elezea vipengele vyote viwili. Tukataja na mifano katika madhambi makubwa na mifano katika madhambi madogo madogo. Kabla hatujamalizia, tulipokuwa tumefika, tutaje tena mifano baadhi midogo ya madhambi madogo. Amthilatu ala saghair ma'ashara almuslimin, mifano ambayo pia imefungamanishwa na madhambi madogo. Baada ya kuangalia taarifu nini maana ya dhambi ndogo, akasema kullu dhambi duna alkaba'ir, kila dhambi ambayo si kubwa basi ni ndogo. Madam si kubwa, yenyewe inaingia katika hukumu ya moja kwa moja kuwa hii ni ndogo. Kullu dhambi duna alkaba'ir huwa min asghair, lidha yus'ab hasruha fi 'adadin, inakuwa ni kazi kupata idadi kamili kuwa hii idadi ni idadi inafungamana na madhambi madogo. Wakatosheka kusema kila dhambi ambayo si kubwa basi inaingia katika dhambi ndogo. Na katika mifano ambayo pia tulitaja na leo tunaongezea, wakataja al-ulama rahimahumullah istiqbaru al-qiblati bibaulin au ghaitin. Miongoni mwa madhambi madogo ni mwanadamu Muislamu kukidhi haja akiwa ni mwenye kuelekea kibla, sawa haja yake hiyo ni kubwa au ndogo. Kukidhi haja ukiwa umeelekea kibla, haja ni ndogo au kubwa, ulama wameweka kitendo hicho minasaghair, ni katika madhambi madogo. Sasa katika suala la kukidhi haja, kuna sekta au sehemu za kukidhi haja ambazo zimeshajengewa,
na sehemu zingine za kukidhi haja ambazo hazijajengewa. Tukizungumza suala la kukidhi haja umeelekea kibla, ni tunaelezea pahala ambapo hapajajengewa. Yani katika wepesi tunasema kwa wasafiri ambao wapata na safari, inafikia wakati uongozi wa gari unatoa taarifa ni wakati wa kuchimba dawa. Katika hali ya kuchimba dawa, hapo kila moja huwa ya Rabbi nafsi gari siniache. Lakini unapotambua kuwa hii ni kibla hii, hapo utakuwa kuelekea kibla. Uislamu umekataza hivyo. Ikitokea unakidhi haja hujatambua kuwa hii ni kibla, hapo huna dhambi kwa sababu hukua na maarifa. Lakini una maarifa kabisa hii ni kibla, haifai. Na waweza fika sekta zingine, sehemu zingine tayari nyumba zimeshajengwa za marahid, sehemu hizi za kukidhia haja, watu wanaelekea kibla, la haraj, hapo hakuna tatizo. Lakini kwa mtu ambaye ndio kwanza anaanza kujenga marahid, sekta hizo, sehemu hizo za kukidhi haja, inapendeza ujenzi wake isiwe ni kuelekea kibla. Sasa ameshatengenezwa hivyo, sehemu ya kukidhi haja ishaandaliwa hivyo, haina shida. Sekta pili au jambo la pili katika madhambi madogo, imamatu man yukrihu nas, ni mtu kuwa kiongozi, kiongozi wa watu, lakini hao watu hawakutaki. Yani kama unawakera hivi, sio unawakera kwa wewe uko katika haki, wao wapo katika batili. Hapana, yani imepelekea vigezo vyako wewe vya uongozi havikidhi, utendaji wako wa kazi haukidhi. Wewe ni imamu mathalan, lakini imamu ambaye hajakidhi vigezo. Sasa hicho kitendo kwa kiongozi mwenyewe, huo uongozi alionao, ni katika madhambi madogo. Kuwa kiongozi wa watu, unasimamia watu, lakini hao watu unaowasimamia hawako ridhaa na uongozi wako, haimaanishi wewe uko katika haki, wao wapo katika batil. Kwa sababu katika haki hapo hakuna tatizo. Hapa tunazungumzia ni vigezo vya uongozi wako havijakidhi hali ambayo ndokuwa wewe kiongozi, hasa umepitishwa tu uwe kiongozi. Watu wanasema huyu jamaa mbona hana vigezo vya kuwa kiongozi? Kwa sababu hata katika uimamu hapa kuna vigezo. Uwezi kusema tu mimi nimejisikia kusalisha uje usalishe, hapa kuna vigezo. Hasa ikitambulika hivyo kuwa wewe ni kiongozi na uongozi wako haujakidhi vigezo, na watu hawajapenda wewe uteuzi wako, katika hali ya kujiondoa nayo makosa ni kutoka katika hiyo sekta ya uongozi. Tuko pamoja Waislamu? Naam. Hakuna kiongozi atapendwa na wote, hilo pia lifahamike. Tunachozungumza sisi hapa ni mtu kukuchukia wewe unatenda haki, yeye kukuchukia, hiyo haina madhara. Wapo watachukia kwa sababu wapo ambao wanafanya vizuri, kwa hiyo wao mazuri wanachukiwa, hiyo haina madhara. Sisi tunachozungumzia hapa ni mtu ni kiongozi, uongozi wake haujakidhi vigezo, na watu wanasema kwa nini awe huyu na kati yupo ambaye anakidhi vigezo anastahili kuwa ndio kiongozi. Jambo la tatu katika mifano ya madhambi madogo, khitbatul muslimi ala khitbat akhihi, Muislam kuchumbia katika uchumba wa ndugu yake. Anatambua kabisa hapa anapeleka posa, barua ya posa ya kujitambulisha kuwa mchumba, ikiwa wataridhia, na anajua kabisa ndugu yake wiki iliyopita kashapeleka barua. Kuna kupeleka barua biduni maarifati, kuna kupeleka barua kuwa mimi sina taarifa kama sehemu hiyo ishapelekwa posa, na kuna kupeleka barua na una maarifa kabisa hii barua inaenda sehemu hiyo, lakini tayari kisha kuna barua
shatangulia. Sasa kinachofanyika hapa ni ubabe. Ni ubabe au maarufu au kipato. La wakati mwingine mtu kashajua kabisa ile barua ile imeenda na 30,000. Sasa anachofanya nini Sheikh? Anaongeza hapo. 30 mara 2 au zaidi hapo. Yeye lengo lake ni kukomoa. Na wapo ambao wamefikia hizo hali, sio kwenye posa tu, mpaka kwenye mahari. Kwa binti kashapokea mahari, familia ishapokea mpaka mahari. Watu ambao wanasema sasa ngoja tumkomeshe, katoa kiasi gani? 1,000,000, peleka hata 2,500,000, hata 3,000,000. Lengo tu ni kumharibia. Masala ya kama hivi katika dini hayafai. Sasa imetokea Muislamu kapeleka posa ya kujitambulisha uchumba, hali ya kuwa natambua kabisa mwenzangu kashapeleka hii barua, haifai. Ni katika madhambi madogo. Lakini imepelekea mpaka uadui. Imepelekea uadui binti kuwekwa katika mazingira ya kuhofishwa, kutishwa. Na wengine hawakuisha tu kutisha, mpaka wakaenda katika mazingira ya ushirikina. Ananikataa mimi, anatukataa sisi katika familia yetu, ngoja tutamkomesha. Hizo hali zimetokea, zijatokea? Zimetokea. Sasa kwa nini ufikie huko? Si jambo la ilzam, ni jambo la khiari. Na kila moja kupenda na kuridhia, laisa min jihatin. Hii kupenda na kuridhia ni katika kila jiha. Yani upande wa binti na ye apende na kuridhia, kama ambavyo upande wa mvulana kapenda na kuridhia mpaka kupeleka posa. Hasa ukikataliwa usiweke nongwa, usiweke chuki. Unavuka mpaka mipaka, sasa unamuona kama binti au familia binti kama umekuwa maadui. Kwa nini walinikatalia? Katika kabair hijr muslim wa kathratul khusumati wastima'ul ghibati. Kumuhama muislam, kumuhama vipi? Mimi nilikuwa naishi na ndugu yangu pahala fulani, nimehamia sehemu fulani, ni haramu? Aa, hiyo sio haramu, wala sio makusudio ya tamko hilo au makusudio hiyo, makusudio ya kuhama hivyo. Kuliko kusudio hapa ni kuhama, unakutana na ndugu yako muislamu, hakuna cha salamu, hamsalimiani. Na nakusalimia muislamu wenzako, unamwangalia tu kisa mathalan kuna kosa alilokufanyia, kwa hata salamu yake hutaki kuitika. Hilo alama wameliweka katika kabair. Kanini katika swagair? Lakini magomvi yasioisha, magomvi yasioisha ni katika swagair. Istima'ul ghibati, kusikiliza utesi. Tulitaja katika mfano katika darasa iliyopita, tulikumbushwa kuwa utesi, tukaangalia hali hiyo inakaaje. Lakini sasa ulama umetusaidia hapa kuwa kule kujihusisha na suala la ghiba ni katika kabair, na kile kitendo cha kusikiliza ghiba ni katika swagair. Hapa tuko pamoja . Yani mwanadamu muislamu kusifika na ghiba ni katika kabair. Yule anayesikiliza ghiba, utesi, kuwa fulani anasengenywa, wewe ukasikiliza ili utoke na umbea pale, toke na mchele ulionyoka, hiyo ni katika swagair. Katika makosa mengine, na tumalizia mwisho baada ya hili, iqtina'ul kalbi li ghairi haja mu'tabiratu shar'an, kufuga mbwa pasipokuwa na haja yoyote ya kisheria, haja ambayo sheria imepitisha kuwa hii ruhusa kufuga mbwa. Wewe ukawa unafuga tu mbwa tu, yani unakaa na mbwa kama vile mbuzi, unakaa na mbwa kama vile kuku, kalamba huku, chombo hivi, sufuria huku, yani kaza ovyo ovyo tu, yupo mbwa, haifai. Na hii inaingia katika swagair. Na akasema sasa wanachuo,
Ngoja tumalizie hii. Tarku anfa'il lihya, kuacha kufuga ndevu au halqul lihya au kunyoa ndevu duna al-israr ala dhalik. Si ukadum, yani kile kitendo mara moja ukanyoa ndevu. Umefika saluni unamwambia kinyozi ninyoe ndevu. Kile kitendo mara moja inaingia katika swaghair. Mara moja mara mbili inaingia katika swaghair. Zaidi ya mara mbili mara tatu ikawa ndio ada. Wanasema yote haya tuliyoyataja yanatoka katika sifa ya swaghair, yanakuja katika nini? Kabair. Yaani wewe ukawa unajisaidia kila siku haja kubwa na ndogo kwa makusudi kwa kuelekea kibla. Wewe ukaridhia kuwa ni kiongozi kila siku, uongozi usiokuwa na vigezo, watu wanachukia uongozi wako, unatoka katika swaghair na kuja katika kabair. Ukawa na tabia hiyo kuharibu posa za wenzako, wewe lengo lako ni kuharibia tu watu. Hata kama wewe sio muoaji, uko tayari kujua nani mwingine anataka kuoa. Kuna posa imepelekwa pale, ngoja tukaivuruge. Inatoka katika swaghair na kuja katika kabair. Ukawa na tabia kuwagaya Waislamu wenzako, waswahili wasema kamgaya. Hasemi hatujazoea neno kuwa kamhama, anasema kamgaya, kamsusa. Au ukawa na tabia kama hiyo, unatoka katika swaghair, unajipasisha katika kabair. Wewe ukaridhika kufuga tu mbwa, ukaa tu na mbwa. Yaani hakuna haja maalum, sio kwamba unafuga mbwa kwa sababu ya ulinzi, kuwa unafuga mbwa kwa sababu ya kwa ajili ya kuinda. Wetu waone tu mbwa tu wamejazana jazana hapo. Inatoka katika swaghair na inaingia katika kabair, na hivyo hivyo kuto kufuga ndevu na kunyoa ndevu kwa makusudi. Inatoka katika swaghair inakuja katika kabair. Hiyo ilikuwa ni katika amthila, mifano ya madhambi madogo. Tunaendelea sasa na darasa letu, japo pia tushalianza. Hukum murtakibil kabirat, mtu aliyefanya dhambi kubwa hukumu yake ni ipi? Katika madhhab ahlu sunna fi murtakibil kabirat annahu mu'min naqisul iman. Madhhab ahlu sunna wao wana kauli kuwa mwenye kufanya dhambi kubwa huyo mu'min, bado ni mu'min naqisul iman, ambaye kapungukiwa na imani. Imekuja hapa kauli madhhab ahlu sunna. Hii sentensi inamaanisha nini? Inamaanisha kuna aqwal wa madhahib al-ukhra, kuna madhahib na kauli zingine ambazo zinaona murtakibil kabira anahu laysa bi mu'minin wa hum al-khawarij wal mu'tazila. Miongoni mwa madhhab ambayo inaona murtakibil kabira laysa bi mu'min bal huwa kafir ni madhhab ya khawarij na madhhab ya mu'tazila. Wao wanaona mwenye kufanya dhambi kubwa huyo sio mu'min tena, moja kwa moja huyo anakuwa ametoka katika daira ya Uislamu. Ndio tukatangulia kusema isiwe pupa kwetu sisi Waislamu ni kuwatoa watu katika Uislamu, bali pupa yetu hiyo ni kuwaleta katika Uislamu. Au annahu mu'min bi imanihi fasiq bi kabiratihi. Wana sentensi nyingine hapa, kauli kuwa huyu aliyefanya dhambi kubwa mu'min bi imanihi, kwa imani yake ile ya Uislamu, huyo bado ni mu'min. Fasiq bi kabiratihi, ni muovu kwa hilo alilolifanya. Na tukapata pia usahihishaji wa kauli kumwita mtu kuwa wewe ni muongo na kumwambia umesema uongo, ni sentensi mbili tofauti. Maana kutusema wewe ni muongo, maana yake ndio ada yake, ndio tabia yake. Lakini unapomwambia mtu umesema uongo, maana yake haujamnasibisha na sifa ya uongo, bali umekosoa kauli aliyotamka muda huo au sentensi aliyokuwa akizungumza muda huo. Kwa katika ulama utarbia, wanachuo wanao
elezea sekta za malezi na wao binafsi wakiwa kama walezi wamesema si bora kumnasibisha mtu na sifa mbaya umuman bimaana mutlak kwa ujumla bali unatakuwa ubeze au ukataze kile kitendo ambacho anakuwa amekifanya. Hapa ahlu sunna wanathibitisha imani yake lakini hawapongezi lile alilolifanya ambalo ni kosa. Wanathibitisha imani yake na wanatoa dosari kwa hili alilolifanya. Mu'min bi imanihi fasiqun bi kabiratihi. Ni mu'min katika imani yake lakini kwa hilo alilolifanya ni fasiq, muovu kwa hilo. Huyu mtu sasa inda ahlu sunna yusamma fasiqan wa asiya. Huyu anaitwa fasiq au asiya. Kwa huyu mtu ni fasiq kwa hicho alichokitenda. Ili tukio hili ni katika sifa ya uovu. Hili tukio alilofanya hili ni katika sifa ya kuasi. Hapa ameasi. Wa ya'taqiduna annahu tahta mashi'ati Allah. Ahlu sunna wanaitikadi kuwa huyu yupo katika mashia ya Allah, matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika irada ya Allah. Bimana yeye Allah sasa akitaka ana mwadhibu, akitaka anamsamehe. Hayupo katika mashia ya mtu binafsi, yupo katika mashia ya Allah. Fa insha Allahu ghafara lahu bifadlihi wa insha adhabahu biadlihi. Allah akitaka anamsamehe na akitaka pia Allah anamuadhibu kwa uadilifu wake. Uadilifu unakuja katika mipaka yote ya kheri na shari. Huyu amefanya jambo zuri, anatakuwa apate haki yake kupitia alilolifanya. Na amefanya jambo baya, anatakuwa pia hivyo hivyo apate haki yake kwa hilo hilo alilolifanya. Hiyo inaitwa al-adlu. Kwa al-adlu haipo tu katika umuru al-khairia, kwa uadilifu ni katika mambo ya kheri tu. Aa, mpaka katika adhabu. Kwa huyu adhabu yake anatakuwa ipate, adhabu yake ni hii hapa. Huo ni uadilifu. Kwa ili ni fungu lake anatakuwa alipate pia, ni uadilifu hivyo hivyo. Kwa katika uadilifu wa Allah ni kuwa hukumu waja wake kwa vile ambavyo huyu mja anastahili kuhukumiwa. Ukirejea katika suratu Nabai, wakati kielezo masala ya vinywaji hivi vya moto, illa hamiman wa ghasaka, aya iliyofuata jazaa au wifaka. Huyu anapata hivi vinywaji ambavyo ni vinywaji ambavyo bado kwake ni sehemu ya adhabu. Maji ya moto na usaha bado kwake ni sehemu ya adhabu, lakini aya inaendelea kusema jazaa au wifaka, ni malipo muwafiqu li a'malihi. Ni haya ni malipo ambayo yanaendana sambamba kabisa na utendaji wake aliyokuwa kiutenda kabla kifo chake. Kwa hapa Allah hajamfanyia dhulma, kampatia malipo yanayostahiki na utendaji wake. Lidhalika qalu al-arab, kwa sekta hizi walipenda kusema Waarabu au walikuwa na msemo kusema al-jazaa'u min jinsi al-amal. Malipo, mtu kulipwa kufungamana na utendaji wake. Ndio maisha pia yamefikia paka katika sekta tulizo tunazoishi. Watu wanafanya tathmini ya kazi ambayo utakuwa kuifanya, ndio kuja kuangalia na sekta za malipo. Japo kuna kazi zingine hauwezi kusifika na malipo ya hizo kazi. Mfano, man yuallimu al-Qur'an, mtu ambaye anafundisha Qur'an, huwezi kumlipa ipasavyo. Kwa sababu kama tutasema tuingie katika masuala ya malipo, tunatakiwa tuhesabu kila herufi, tukubaliane kwa kila herufi. Bismillahirrahmanirrahim, tuhesabu bismillahirrahmanirrahim na herufi ngapi. Kwa tuingie malipo ya kila herufi.
Kuna taasisi inalipa kwa mfumo huu? Hapa duniani kwa sasa kuna taasisi inalipa walimu wa Qur'ani kwa kuzingatia kila herufi. Kila herufi alipwe mtu. Bali kinachofanyika ni kufanya tathmini ya uchumi. Kwa uchumi tulionao mwalimu tunaomba tukulipe kiasi fulani. Kwa hali tulionao mwalimu tunaomba tukulipe kiasi fulani. Na kazi zingine zika katika hali ya masaa. Kiangalia mfumo wa ujenzi. Watu wanaangalia kuanzia saa 2 mpaka saa 12 fundi anatakuwa apewe 20,000 na msaidizi wake apate 10,000. Hii imekuwa kama ada katika sekta za ujenzi. Hasa watu wanatambua kuwa fundi kwa siku anatoka apate 20,000. Lakini kuna kazi zingine hata kama ni fundi anakuambia hii sio 20,000. Hii kazi hapa utabidi unipe 100,000. Inategemeana ni kazi yenyewe ambayo anatakuwa ifanye. Kwa hiyo masala ya aljaza, masala ya malipo, Allahu adil. Allah ni mwadilifu na amesifika na hakuna mwenye sifa ya uadilifu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa katika hali ya kumwadhibu mwanadamu, hiyo pia ni katika sehemu ya uadilifu wake Allah. Wala yadhlimu rabbuka ahadan. Na Allah hamdhulum yoyote katika waja wake. قال تعالى اسمع الله سبحانه وتعالى كتك سورة النساء آية 116 بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. الله سبحانه وتعالى كريم لعباده. Ni mkarim zaidi kwa waja wake. Anaweka masala wazi. Mwenye kufanya afanye, lakini tayari masala haya hapa yameshawekwa wazi. Allah anatoa taarifa kuwa katika madhambi ambayo hasamehe yeye Allah, katika madhambi ambayo hasamehe ni mwanadamu kumshirikisha Allah katika jambo ambalo linamhusu yeye Allah peke yake. Kuchukua haki ya Allah kuipeleka kwa kiumbe mwingine. Tayari hapa umeenda kinyume. Kuabudu kwa sekuwa Allah, umechukua haki ya Allah umeipeleka pahala ambapo hapastahiki. Utakuta katika Uislamu hatumwabudu Muhammad. Waislamu hawamwabudu Muhammad. Bali waislamu wanamwabudu Mola wa nani? Wa Muhammad. Ambaye ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika pamoja na utukufu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawajalia mmoja mmoja kwa nafasi yake, bado hatuna haki sisi ya kuabudu hao malaika. Mfano Jibril ana nafasi kubwa kwa malaika wote, Jibril ana nafasi kubwa. Lakini hakuna hata siku kuwa sasa Waislamu leo wanadokuwa muabudu Jibril. Hapana. Kuna viumbe mbalimbali, kuna mwezi, kuna jua. Hivi havistahili kuabudiwa. Sasa mtu anafikia hatua anashindwa kuelewa nani amwabudu, anaenda kuabudu kaburi. Aliyopo kaburini mtu kashafariki. Ndio anaenda kumwomba msaada. Baba, mimi mwanao hali ni ngumu, kazi imekuwa changamoto, nimesoma, ulinisomesha, lakini baba toka ulivyoondoka sijapata kazi yote ambayo nilikuwa nijikimu nayo kupitia taaluma ambayo ulinisomea. Unamueleza hayo mzee ashafariki, atakusaidia lipi? Atakusaidia lipi? Eh? Mtoto anasumbua usiku halali. Huyu mpelekeni kwenye kaburi la babu yake huyu. Itakuwa mizimu ya babu yake, itakuwa mizimu ya bibi yake. Sasa watu wanabeba hapo, bibi, mala, mama yangu, mjukuu wako ana matatizo, baba yangu, mjukuu wako. Ila mata. Yeye yupo huko mwenyewe tayari ashaondoka katika maisha ya ulimwengu, atakusaidia lipi? Mtihani. Lakini ndio wengine ndio hivyo, jini limepanda, shetani limepanda katika mwili. Limengangana tu.
chinjie kondoo, chinjie kondoo, chinjie kondoo, chinjie kondoo. Mtu anahangaika kondoo yuko wapi jamani, nimtafute kondoo. Mara kichwa ndio akazike kwenye nyumba, mara sijui kichwa akapeleke kwenye kiwanja huko, mara kichwa akazike sehemu ambayo anafanya biashara. Mbuzi mwenyewe yuko haya na kukimbia. Hicho kichwa ndio unachukua unapeleka kwenye shamba lako, sehemu ya biashara. Tukusaidia nini hicho kichwa? Mbuzi yuko hai, kuku yuko hai. Kumshika mpaka mbio. Paka unamshika unamchinja. Alafu chukue hicho kichwa cha kuku uende ukazike au kuchimbia katika sehemu ya biashara. Tusaidia nini? Jinsi watu walivyo ghafilika na mambo ya haki. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa man yushrik billah. Akasema wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Dhambi tofauti na ushirikina Allah anasamehe. Dhambi tofauti na ushirikina Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe. Tunasema kwa hii hapa wakati gani? Man mata, mwenye kuondoka katika maisha ya ulimwengu. Ghairu mutasif bi shirki. Mpaka kifo kinampata alikuwa hasifiki na sifa ya ushirikina. Lakini ana naqais sekta zingine, sehemu zingine ana naqais, ana mapungufu katika hali ya uongo, katika hali ya uzinifu, katika hali ya sijui kula vitu ambavyo sio vya haki, ana mapungufu huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka huyu mtu anamsamehe, na akitaka afanyaje? Anamwadhibu, tofauti na ushirikina. Kwa hiyo anasema shirki, mtu akifanya shirki anakuwa awe himahima kwa kisha anarudi katika Uislamu kabla ya kifo chake kumpata. Mtu akishajitambua mimi hapa nishafanya swala kumshirikisha Allah, anatakuwa atamke shahada. Atamke shahada, arudi katika mstari unaostahiki. Ikitokea hiyo hali, anakuwa amejitengenezea mazingira mazuri. Ama yule ambaye amefanya shirki akaendelea na sifa hiyo mpaka mauti ukamdiriki, tayari moja kwa moja mlango wa msamaha kwake mbele ya Allah umefungwa. Wa man yushrik billah faqad dhalla dalalan ba'ida. Yule ambaye atasifika na suala la kumshirikisha Allah atakuwa amepotea, poteaji ambao pia unakuwa uko mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu mtu murtakibil kabira, murtakibul kabirati wa in adhabahu. Ikitokea sasa Allah kamwadhibu siku ya kiyama, kamwadhibu kwa kumuingiza katika moto wa Jahannam, fa innahu la yakhludu fi nnar. Hii ni mawqif ya al-sunna, msimamo wa al-sunna, kuwa huyu aliyefanya dhambi kubwa yupo tahta mashiati Allah. Allah akihitaji atamsamehe, na Allah pia akiipenda anamwadhibu. Na akimwadhibu, imetokea sasa kuwa huyu anatokuwa kuadhibiwa, la yakhludu finnari, pamoja na kuadhibiwa hatodumu ndani ya moto wa Jahannam. Tuko pamoja? Adillatu ahli sunna, adillatu ahli sunna ala anna murtakiba al-kabirat laysa bikafirin. Dalili kwa madhhab ahlu sunna kuwa mwenye kusifika na dhambi kubwa au madhambi makubwa, laysa bikafirin, huyo anakuwa sio kafiri. Dalili yao ni ipi? Al-Qur'an wa sunna hafilani bil adilla. Sema Qur'an, kitabu cha Allah, na sunna, mwenendo wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hafilani bil adilla, ni vimejaa. Vimejaa nini? Adilla kathira, dalili nyingi sana. Hafilani vimejaa, maana katika Qur'an kuna dalili nyingi na katika sunna kuna dalili nyingi zinazoelezea, allati tanusu ala anna murtakibal kabirat laysa bikafirin. Tafsiri nyingine inaweza kusema Qur'an na sunna hafilani, zinajitosheleza, bil adillati kathira, kwa dalili nyingi sana, kuwa
mwenye kufanya dhambi kubwa laysa bikafirin, huyo si kafir. Wanatoa dalili katika Qur'an. Qala Allah Ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. دليل أكوانزا أمبايو علماء أهل السنة وانيليزا كوا مرتكب الكبيرة مرتكب الكبيرة ليس بكافر آية هي ونسمك كتك آية أنا سيما وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا إكتوكيا طائفتان باند ميل كتك وأميني اقتتلوا ومزوزانا ومبيغانا wamegombana, fa aslihu bainahuma, kinachotakiwa katika hiyo mizozo, katika hali ya kuzozana, katika hali ya ikhtilafu zilizojitokeza, kupigana kumejitokeza, kinachotakiwa ni kufanya sulhu kati yao, sulhu ifanyike katika nini? Hapa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa agizo hili na Allah, na agizo hili laysa khasu bi nabii sallallahu alaihi wasallam, ili agizo si maalum tu kuwa ni kwa Muhammad peke yake, hapana, ni kwa umma wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam umma. Agizo hili ni kwa ajili ya umma wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kusema kwa ujumla kusifika na sifa ya sulhu pindi inapotokea tatizo lililozua mizozo, mizozo ya kutenganisha waumini. Tukianza kabisa taasisi ya chini, taasisi ya ndoa. Imetokea mizozo katika ndoa, katika wanandoa. Uislamu umeweka talaka, lakini kabla ya talaka kuna babu sulhu, kuna mlango wa nini? Kuna mlango wa sulhu. Waitwe pande zote mbili, upande wa mume na upande wa mke, wayazungumze, wayasikilize. Katika jamii tunayoishi kuna itilafu imejitokeza, pande mbili hizi zinatakuwa ziitwe, watu wasikilizwe. Taasisi na taasisi imetokea itilafu, kwa mujibu wa Uislamu ndokuwa waitwe hizi taasisi, ziitwe, watu wakalishwe chini, wasikilizwe kero zao, hitaman nini kifanyike, kurejea katika hukumu ya Allah. Fa aslihu bainahuma, ni kuwaita hawa ambao tayari wamepatikana na hali ya itilafu ya mizozo kufanya sulhu kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah. Tumeita pande mbili ambazo zimetokea mizozo, lakini katika hali ya kuita kundi moja au pande mmoja umegoma, na mgomo wake ukaendelea katika hali ya ujeuri, Uislamu unatoa agizo gani? Fakatilu, lipigeni vita hilo kundi ambalo limejizuia katika hali ya kutaka sulhu. Alati tabghi, ambalo limevuka mipaka ya kuitwa katika kupata hukumu ya Allah
lenyewe likagoma. Basi liiteni, lipigeni vita hata tafia ila amrila. Hivyo vita, ilo kuni ndokuwa lipigwe vita, mpaka litakapo nyenyo mikono. Nimekubali. Nakuja. Niko tayari kwa ajili ya mazungumzo. Fa in fa'at. Sasa napokuwa limekiri, liko tayari kwa ajili ya sulhu. Kundi hilo ambalo lilikuwa limefanya mgomo, baada ya kupigwa vita niona hapa ninavyoendelea hapa mimi ndaendelea kuumia. Niko tayari kwa ajili ya sulhu. Fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu. Bas fanyeni sulhu kati ya hayo makundi mawili ambayo yamepatikana mizozo, yamepatikana itilafu katika hali ya uadilifu. Wa aqsitu, na mfanye uadilifu. Haya ni maneno mawili, al-adlu wal-qist. Utofauti ni nini? Al-adlu, ulama tafsir wanasema aya hii hapa inasema fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu. Wanasema al adl amun wal qist juz'i am khas. Uadilifu ni neno pana ambalo al qist unaingia pia katika uadilifu. Al qist maana yake tunampatia kullu wahid nasibahu, mathalan kila mmoja anatakuwa apate fungu lake. Al-adlu inakuwa kila mmoja apate fungu lake, na kama ni kuadhibiwa naye anatakuwa adhibiwe. Yani uadilifu hapa umekuja mpaka katika sekta kuwa kuwajibishwa, anatakuwa ajibishwe mtu bila kumuonea, bila kuvuka mipaka. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Wanasema al adlu hapa ni pana kuliko nini? Al qist. Hiyo ndio inaweza kutupa utofauti kwa jinsi wao walivyo elezea ulama. Kwa hiyo haya yote ni maneno mawili. Watu wa lugha na wengine katika masala ya usul wapenda kusema idha ijtamaa iftaraq wa idha iftaraq ijtamaa, yani kutanika yote maneno mawili, basi inabidi kila neno moja lielezewe kwa nafasi yake. Lakini likiwa neno moja linaweza likabeba tafsiri ya neno lingine. Uadilifu, al-qistu, inna Allaha yuhibbu al-muqsitin. Hapa tatua neno la uadilifu. Allah apenda, anawapenda wale wanasimamia uadilifu. Kwa tunasema neno al-adlu ni neno pana, na al-qist ni neno lenye maana uadilifu, lakini lipo katika khususia au lipo katika hali ya juz'ia, halipo katika upana kama inavyotakana katika hali ya uadilifu. Tunatoa tafsiri ipi? Fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu. Fanyeni sulhu kati ya hayo makundi mawili kwa uadilifu pia na kwa kufata haki katika kila kundi. Tumeshasikiliza, kila mmoja tushamsikiliza, tutafuta uadilifu hukumu ipatikane na kila kundi lipate haki yake. Maana isiwe tu labda sulhu imezungumzwa hapo, haya yalla wasalama. Ah, kama kuna kitu cha mtu kupendwa kichukuliwe kirudi huku. Sawa eh? Ehe, tumeshafanya sulhu lakini kuna kitu huku cha hawa, wao ndio kurudisha kitu chake huyu. Huyu ana kitu cha huyu hapa, nitakuwa kichukua kirudi hivi hapa. Kila mtu mwenye fungu lake atoke na fungu lake. Hiyo itakuwa wa aqsitu. Tuko pamoja?
Allah kaendelea kusema innamal mu'minuna ikhwa. Waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum. Basi fanyeni sulhu. Fanyeni uzuri wa kuimarisha nini ndugu wenu. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Hii aya ukisoma alafu mtu akwambie huo ndio ushahidi kuwa mwenye kufanya dhambi kubwa sio kafiri, unaweza kuwa umeelewa? Nani anaweza kuwa ameelewa kuwa kweli hii aya inaonyesha moja kwa moja kuwa mwenye kufanya dhambi kubwa sio kafiri? Naam. Sababu. Sababu al-muslim. Sababu al-muslim. Sababu al-muslim. Mhm. Mhm. Naam. Sasa kutokana na hii aya waumini wote wanakujana. Naam. Makundi mawili. Naam. Kundi moja liwakutanishi. Shukran. Sheikh hapa alikuwa anataka kuangalia wapi munasaba wa aya ambao kuonyesha kuwa hii aya inaonyesha mwenye kufanya dhambi kubwa sio kafiri. Amesema usahihi unaweza kupata kupitia hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposema katika hadithi sibabul muslimi fusuku wa qitaluhu kufrun. Mtume anasema Islam kutukana na Muislamu mwenzie ni uovu na kupigana ni ukafiri. Sasa hii aya ya 9 ya 10 ndio inakuja kutoa mwongozo aliposema innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Kwa naona kupitia hadithi na aya mwisho na kavile bado huyo anakuwa sio kafiri. Kuna mwingine anataka kuongezea? Kuongezea wasasa kuongezea nyama. Naam, munasaba wa aya ma'ashara almuslimin kuwa murtakibil kabira sio kafir. Aya iliposema wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu. Aya nasema ikitokea pande mbili makundi mawili katika waumini wamepigana. Kwa hapo kiwajihu dalala anna Allah athbata al-imana limurtakibi ma'siyati al-iqtital. Allah kathibitisha imani kwa mtu aliyefanya kosa la kupigana. Narudia. Dalili wajhu dalala. Hii aya tunajifunza yani mashiko ni yapi kuwa huyu aliyefanya dhambi kubwa sio kafiri. Wa in ta'ifatani minal mu'minina. Hapo minal mu'minina iktatalu. Allah anathibitisha imani kwa watu wenye kupigana. Haya ni makundi mawili. Lakini Allah msemaje? Waumini, pande mbili za waumini. Allah kathibitisha imani kwa hawa waliopigana, hakuwavua imani. Hakuwaita sasa hao makafiri waliopigana muwafanyie sulhu warudi katika Uislamu. Tuko pamoja? Allah kathibitisha imani pamoja na kuthibitika nini? Ugomvi. Wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu anna Allaha athbata al-imana limurtakibai ma'asiyati al-iqtital minal mu'minin wal bughat. Allah kathibitisha iman kwa mtu aliye pandanisha katika sifa gani? Lugha fasaha inasema kwa mtu aliyehusika na maasi aina kuu mbili. Maasi ya kwanza al-iqtital na maasi ya pili al-bughat, yani kuitwa katika hukumu ya Allah na akakataa. Hilo pia ni kosa lingine la nini inahesabika al-kabira, kosa kubwa. Kaitwa katika apate hukumu ya Allah akagoma, Allah kathibitisha imani. Wal-bughatu min ba'di tawaif ala ba'd waj'alahum ikhwa. Allah bado anawaita hawa ni ndugu. Mtu kapigana, kazozana na mtu, katengana, lakini pia mtu kaitwa katika hukumu ya Allah. Kasema siji na siji. Amevuka mipaka hajavuka? Amevuka. Lakini bado Allah anamuita huyo ni mu'min. Tofauti na makhawarij na Mu'tazila wanasema huyo sio mu'min tena, huyo alishakuwa kafiri.
moja kwa moja red, yani red inatakuwa apati red card pa nyekundu, kama ni uwanjani inatakuwa atoke, huyu sio mchezaji tena hapo kwa dakika hizi. Mu'tazila hataki kuchelewesha mtu eh. Unajifunza katika aya kuwa mwenye kufanya dhambi kubwa huyo bado ni Muislamu na sio kafiri. Allah aliposema wa in ta'ifatani minal mu'minina qatalu fa aslihu bainahuma, hapa Allah subhanahu wa ta'ala kathibitisha iman kwa mtu ambaye amejifungamanisha au amesifika na makosa ya kupigana au makosa ya kupinga kuto kuitika wito wa kusikiliza hukumu zinazofungamana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amara ta'ala al-mu'minin bil islahi bainahum wa baina ikhwatihim fil iman, na Allah akawa ameamrisha katika aya kwa waumini, na Allah anaamrisha waumini wafanye jambo gani? Bil islahi. Allah hapa hajaamrisha waislamu watamkie ukafiri. Hapa Allah hajaamrisha hawa waumini wawatenge hao, hapana. Allah kaamrisha hawa waumini hawa wahakikishe wanafanya sulhu, wafanye sulhu kati ya hizi pande mbili ambazo tayari zimetokea mzozo. Wa baina ikhwatihim fil iman, na kati ya ndugu zao katika imani sulhu ifanyike, na wale kati ya wale ndugu zao bado ni ndugu katika imani. Hiyo ni aya ya kwanza katika Qur'an au dalili katika Qur'an. Tuangalie dalili katika sunna. Wa mina sunnati, na dalili katika sunna ambayo inathibitisha kuwa mwenye kufanya dhambi kubwa sio Muislamu bali sio kafiri bado ni Muislamu. Marawahu Muslim an Abi Sa'id al-Khudri, ni hadithi ambayo kaipokea Imam Muslim fi sahihi an Abi Sa'id al-Khudri kutoka kwa sahaba huyu Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yadkhulu ahlul jannati janna, wataingia watu wa peponi kuingia peponi. Yadkhulu man yasha bi rahmatihi wa yadkhulu ahlun nar nara, wataingia peponi kwa rehema zake Allah, na wataingia watu wa motoni kuingia motoni. Thumma yaqul undhuru man wajadtum fi qalbihi mithqala habati min khardali min imanihi fa akhrijuhu. Hapa tumekuja tena katika masala ya shafa'a kama darasa zilizopita eh. Watu wa mwisho wale kutolewa motoni ni watu ambao imani zao ni za chini, yani hawana matendo waliyofanya zaidi ya imani yao ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Walitamka kalima shahada na wakawa hawana mashaka na kalima hiyo, lakini walijikuta wanafanya maasi. Hapa Allah baada ya watu kuingia motoni anawaambia malaika, angalieni katika wanadamu Waislamu walioko motoni, wale ambao katika nyoyo zao kuna chembe ndogo inayofungamana na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhrijuhu, watoweni. Baada tabaka kwa tabaka, watu aina kwa aina washatolewa, inabaki ile kundi la mwisho. Na tukaangalia baada ya kutolewa inakuwaje katika hadithi zilisema kadiswaru humama, hawa watu wanatolewa wamesha kama vile sasa mkaa, kama makaa hivi, watu wameshachakaa, wamekuwa kama makaa. Watu wa peponi baada ya watu kuingizwa peponi, kuna jina walikuwa wanawaita, watakuwa wakiwaita jina gani? Watakuwa wanahitaji eh? Sheikh anatambia anariyun,
Sema muhawala, amejitahidi. Naam, mwingine? Naam. Ahlu janna. Yani awa walio kwa motoni. Ahlu? Jahannam. Ehe, muhawala, amejitahidi. Mwingine? Hawa watu baada kutoka motoni wanaingia peponi. Peponi kuna hali wako nayo ambayo imepelekea watu wa peponi kuwaita. Kuna jina hivi, nickname eh? Ehe, ni jina gani? Ahlunar. Sheikh anasema Ahlunar. Amejitahidi. Naam. Jina naam. Tusema jina tutakuwa kuitwa watu Sauda. Watu weusi. Sawa eh? Eh, watu weusi. Sasa lile jina hawatolipenda hao watu wa peponi kuitwa watu weusi. Inafanyaje? Allah ataagiza sasa, watamuomba Allah, ya Allah, tolee hii hali, tunakuomba utolee hii hali. Allah atawaagiza sasa waoge katika mito inayopatikana miongoni mwa mito ya peponi, wataenda kuoga katika mto. Alafu baada kuoga tu hiyo hali yote ya weusi inafanyaje? Inaisha. Na tulisema Sheikh kama jitahidi atakuwa ameipatia. Ilikuwa ile jahannamiyina eh? Watu wa jahannam eh? Naona watu wa jahannam eh? Kwa nini wanaitwa hivyo? Kwa sababu ule weusi. Kwa hiyo tunasema majibu yenu yako sahihi. Sio kwa mmejitahidi, mmepatia. Jazakumullahu khair. Naam. Tunaendelea. Wajhu dalala min alhadithi. Tunajifunza nini katika hii hadithi? Ushahidi kuwa huyu aliyefanya kosa kubwa si katika makafiri, bado ni mu'min. Adam takhlid murtakibai al-kabair fi an-nar haythu yukhraju minha man kana fi qalbihi adna shay min al-iman. Murtakibi al-kabair, kutokudumu yule aliyehusika na dhambi kubwa ndani ya moto. Haithu yukhraju minha, hali inakuja kupelekea yeye kutolewa katika moto. Man kana fi qalbihi adna shay min al-iman, yule ambaye atapatikana katika moyo wake, ndani ya moyo wake kuna kiasi kidogo min al-iman. Hicho kiasi kidogo lakini kinafungamana na imani, kumwamini Mwenyezi Mungu. Walau kana kafiran, wajhu dalala, nasema laiti angekuwa sasa huyo ni kafiri, murtakibil kabira, kuwa ni kafiri, lama kharaja minha, asingetoka ndani ya moto. Liqaulihi ta'ala fi haqqil kafirin, katika kwa kauli ya Allah akiwelezea makafiri, wama hum bi kharijina minha. Suratu Maida aya 37, Allah anaeleza makafiri ndani ya moto hawatotoka, watakaa milele. Sasa ahlu sunna wametoa hizi dalili mbili na wametoa wajhu dalala kuwa laiti ingekuwa mwenye kufanya dhambi kubwa na kuwa kafiri, basi asingetolewa ndani ya moto. Kile kitendo cha kutolewa ndani ya moto ni dalun, ni dalili tosha inayokuja kujulisha annahu laysa bikafirin, kuwa huyu kafanya kosa kweli, fasik, asi, lakini laysa bikafir. Ndio sababu kwa imani yake hiyo kiasi iliyopatikana imethibitika, ipo ndani ya moyo wake, Allah anaagiza malaika watoweni. Hapo tuko pamoja eh? Kwa tunasema murtakibil kabira mu'min naqis bi imanihi au fasik wa as, fasikan wa asiyan, aliyefanya dhambi kubwa tutasema huyu ni mu'min, aliyepata dosari ya kupungua, kupungukiwa na imani, kwa sababu al-imanu yazidu wa yanqus. Yazidu bimadha? Bitaa. Wa yanqus eh? Bimaasiya. Imani inazidi kwa mtu kujibidisha katika hali ya kumtii Allah, kutekeleza amrisho ya Allah, ikuta imani inazidi, lakini pia imani inapungua vile mtu kujihusisha na masala ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.
kuto kupitisha kauli adamu alqati' limayyan bi jannatin au nar illa bidalil, kuto kutoa kauli ya moja kwa moja kuwa huyu ni katika watu wa peponi, huyu ni katika watu wa motoni, illa bidalil, ila ruhsa kutoa kauli kuwa huyu ni katika watu wa peponi kwa dalili iliyothibiti, au huyu ni katika watu wa motoni kwa dalili iliyothibiti. Madhhab ahlu sunna wal jamaa annahum la yaqta'una li ahadi muayyan bi jannatin aw nar illa man akhbara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam annahu min ahli janna au annahu min ahli nar. Ahlu sunna kwa wote kwa pamoja mawkifu yao, msimamo wao wa ahlu sunna ni kuto kutoa kauli kuwa huyu ni katika watu wa peponi au huyu ni katika watu wa motoni ila kwa dalili iliyothibiti. Yule ambaye kaelezewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu min ahli janna, ahlu sunna wataeleza kuwa huyu ni katika ahli janna, Mtume kamuelezea. Au huyu alielezewa na Mtume kuwa huyu ni katika watu wa motoni, nao ahlu sunna watasema huyu ni katika watu wa motoni. Kal asharati al mubashirina bil janna, mfano masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itabaki hivyo. Na walimu katika madaris wataendelea kufundisha al-asharatu al-mubashirina bil janna, watasema Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, nani anaongezea? Naam, Abdullah ibn Auf, mwingine? Sa'd ibn Abi Waqas, mwingine? Sa'id ibn Zaid, Abu Ubaida, tutasema hawa bado wataendelea kufundishwa hivyo hivyo kuwa al-asharatu mubashirina bil janna, watu 10 waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumemtaja fulani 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 fulani, wakatimia 10, imepatikana dalili. Mwingine wa Ukasha bin Muhsin, Ukasha huyu mtume katika tukio tuliloliangalia akaomba Mwenyezi mtume nijalie na mimi katika watu wa peponi. Mtume akafanyaje? Kaambia na wewe katika watu wa peponi. Mwingine akaja kaomba baada ya Ukasha, mtume akasemaje? Sabaka biha Ukasha, Ukasha ashakutangulia. Kwa hiyo imethibitika Ukasha ni katika watu wa peponi. Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud naye ni katika masahaba ambao pia imethibiti kuwa na yeye ni katika watu wa peponi. Lakini pia ni sahaba pia aliyepata tazkia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kutaka kusoma Qur'an kama ilivyoshuka asome kisomo cha nani? Cha Abdullah ibn Mas'ud, ambaye ulama wanasema ni sahaba wa kwanza kudhihirisha tilawatul Qur'an jahriya fi Makkata baada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wa ghairihi na wengineo, kwa wale ambao imethibiti habari zao kutoka kwa mtume ameeleza hawa ni watu wa peponi, na sisi tutasema hivyo. Alusuna nayo ndio msimamo wao huo. Mimma jaa fihim la khabaru sahih an nabiy sallam wa in kunna naqulu innahu la budda an yadkhul an-nar min ahli al-ghaba'ir man sha Allahu idkhalihi an-nar, na japo tunaweza kusema kuwa huyu ni katika watu wa motoni kwa makosa aliyofanya, tutasema kupitia dalili. Mathalan dalili nasema mwenye kufanya jambo hili hili na hili na hili, huyo ni katika motoni. Mtu akasifika na hayo matendo, tutanasibisha matendo na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia watu wa motoni pamoja na imani zao, hata kama ni kiasi kidogo, hawaishi milele. Thumma yukhraju minha bifadhli llahi ta'ala kama bayyana dhalika 'inda al-kalam 'inda ala shafa, kama tulivyobainisha masala hayo kuwa muumini aliyekufa na imani, hata kama amefanya madhambi nyingi lakini bado ana imani yake, huyo sio wa kudumu motoni milele, japo tusiombe hata dakika moja kuingia motoni, na Allah atuepushe na makazi ya moto. Wa man ya'fu Allah anhu min awwali wahla, na mwenye kusamehewa na Allah kwa hatua tu ya mwanzo kuwa sasa ni wakati wa kuingia motoni, lakini huyu Allah amesema haingii, haingii, fala yadkhulu nara. Wapo ambao wanatakiwa kuingia motoni lakini kwa mara ya kwanza tu, Allah anawaepusha na hayo makazi ya moto. Wa mimman dalla dalilu ala dukhulihim nara, na miongoni mwa watu ambao imethibitika katika dalili kuingizwa kwao motoni au kuingia motoni, Iblis.
zimekuja dalili zikionyesha ibilisi ni katika watu wa motoni. Firaun. Firaun zimekuja dalili zikidhihirisha kuwa Firaun ni katika watu wa motoni. Abu Lahab ni miongoni mwanadamu ambao tayari dalili zimeshataja ni katika watu wa motoni. Kwa Muislamu akisema ibilisi ni katika watu wa motoni, ana dhambi? Hana dhambi. Kwa sababu gani? Yupo katika dalili. Akisema Firaun ni katika watu wa motoni, ana dhambi? Anakosa hapo? Hana kosa. Kwa sababu gani? Imeshathibiti katika dalili. Pia akisema Abu Lahab ni katika watu wa motoni, na mwenye kufa hali hajamwamini Mwenyezi Mungu, tukisema ni katika watu wa motoni, tuna dhambi? Hatuna dhambi. Kwa sababu gani? Dalili ziko hivyo. Kwa hiyo kutokupitisha kauli kuwa fulani ni katika watu wa peponi ila bidalil, au fulani ni katika watu wa motoni ila bidalil. Kwa kufikia hapa, tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale tulipokosea Allah tusamehe makosa yetu, na pale tulipopatia Allah tujalie kuwa ni sekta nzuri ya mazuri yetu siku ya kiyama. Wagonjwa wetu Allah waponye, na walio tutangulia Allah ajalie makaburi yao kwa makazi ya peponi, na kila mwenye dhiki Allah ampe faraja, penye uzito Allah tupe wepesi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa jazakumullahu khair. Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa Rasulih. Kina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ahsante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.